Subana suba, para mais uns. Alguns aqui, tá? Outra essa será, cana, tu vai. A santa chica, todos os simples, a turma cai. Estoura a chica, manda a prema. My way, boys! Ah, kuna zvakadaro, boys. Yamune mashure andiri kuona, boys. Ai, wisha iwo, hatisi waizinoudza zvekuita kana kukuenda kaiswa mutiye takato relaxa, shamwaro. Usakanganise mastanzi edu iwe. Na, iwe, relax yeiko. Yemone, boys, apa. Ah, jamani. Zvine mudoto mukati here izvo zvamukutidedzera izvo? Ah, nai boys. Mudoto weiko ipapa. Yemone mukoma vakauraya smart apa. Yes, smart iripi iroro rinorwana reason. Ai, na ndingambosuma. Muge ni jamba changu jino vepa, andi haru ya kuno huu, ato mwona asuika. Cheka, fotogeniki, pigichwa, fichwa, wana fichwa, cheka, bae rafana angu, mudaze kwa fana angu, nyama. Dadizeni. Mandura ya mdara, ndiripo smatra maga kwa zairi mdara. Ii, haya mawamba. Mashura, nazi bomba jagetu taka visko mastrizi. Mugisha mzike kwa pano wangu, amsama mbona muna no fit kwele. Amsama mbona jinyame ere mpano wangu, 4kg beef. Yeah, those and waiters mpano wangu, I'm smart. Just like that. Izu. Zato tanga ganzo umu. Ipapo chiti pato pesa na ipapo chiti. Zarwaziwe. Zerwazi wene sikiri mfano wangu, ukarambo chiki yeye haupore. Wanzo? Yeah, mashura, nasa mnaoro wa jagu varenyure redi. Abadi chisini jamaka roa ijimajua na ukupisha kanaka naka so. Ara bosh kwa chete siniri, kana risina kubosh kwa ka. Ara tuiro kwa mwana kikujuru ungu keke. Kune wangu, waro wana kuposini roka kwa zara kanaka. Dutamane mpinga mfano wangu wanzo. Mamonye smarts mfano wangu, hapa ime mchungu weti yeye, yeye, amsukundizia. Ndo fambira nyaya mfano wangu. Faya, zembinga zomagu taora kaisi, zato zimwe nyaya. Tuzo tisini waruana kuupiri. Nea omana, mfunzunguri simpu, wakuti yeye mpinga watu, zibasa reko zembinga zomagu taora. Ye mfana jes, unokara wakabata mabuku pata uko nukuveri ya ngenda haka mfano yu. Ausukona pakanzi cheer up. Shaa. Tapaona pakanzi Vitax, but tuuzo kutisini waruana kuhubi, buwazi type zeyeme za kadae soka, azingo pfegone wano kata semi. Rinengi fake cheat siri, kana pasi na saburi roka, hai fake cheat. Kunaisha, haufa udu ilusha, chungo tuuza osha, sini nyame, tuna udote ngari edu waizi. Kuita zei. Nei wangu, kasa unzi kuyesha, data utenga osini kata ngiro kwa kwa zero, nita ujiru wazi wewe. Fano wangu. Mazina anopekwa na wano anorema jeje mfano wangu, ana Jabraiser, ana Mighty T, ni mabosi mfano wangu. Ana HKD bosi, Madam bosi, boss reason why mfano wangu, tinorema mfano wangu, andungo zona. Apana hapa, kwete zwenja na Toby Azu, kwete hey, tutaupika, tutaupika. Mfano wangu, zinorema isu. Ukwona otichi wangu. Na shinyara rasha kwa hizi ya, tamweta plani kutitungu notaka Vitax wana pa page la hake tuta mfunza kukutu wana masini tupata wana masini wa hizi. Na mpeke za topeka mfano wangu, mkatotaka mwili wane sinini, fanga kwenye kumapero huko. Nekwa mnoenda kweza mjino ti hey yes mazi, akanga nwa mfano wangu. Nekutu wa bosha munusini wakuta utanga uti donzi la tutambo, tusuandi basa resu wakuta uti hey biro, hey biro, hindi ujira wa manifesu. Jira mfano wangu. Mcheka unocheka waizia, unakana print rajo nyama. Ukona chi, mfana ya paka zemba zwe mcheka ka, anga wana sini waizia, bamanya kustutashi. Ndaa putseke we, getaway regeza kutauro, nukupisa yiko kukuto ita collection ema jagezi. Mano wati mfano wangu sarwazi we, unakana chikala chacho, ndukubvira. Ndaa ungambo tazo kubvira wangu, nejaguva kukupisa kudai. Iro. Ziwaire blika andi sati nambona muna ni confusion ni kuhuma msurupa nzimbo wani. Wangu, kuni ujivu wainye uganza udaru. Ukona chika, nasa nangana ngube kumisa ni mafi yengi mpano wangu waizia. Inzo mpano wangu. Vitax. Ujasura. Nyaa, ipenzi la nunga dora. Demuri zwachaka ritora kano tidere kaboshwa. Mpano wangu, toka na nchikuza ya kutisha na mofa mushi nzikizize. Bada mwishu nzikizize. Eish, papa ni situation now. Bada ukona chimpano wangu ka. Ukazungu kena tonazika. Pane wan posto mpano wangu. Ndo regar nwan kama sini yayo. Ukamawana kumekunu mafake. Ndiye kunyeba mazini yayo waizia. Kama sini mapepi mpano wangu. Unungu nangu nice kosurako. Boa pana. Ma nice mpano wangu.
order online. Hati mati muda kenda pa mapage. Endai mfano wangu order to director uya utori. Wangu watu vipi isa chamba changu ni zuzi ni basa rizi. Duzu wangu iteza utora nguwa iziru za jiri vanyu. Tenda muda kakacheka mchana.